Mtoto ni shinge gavana wa Meru Kawira Mwangaza na uyete kutibaru wa watete kumakire nkiyama ya kuruwa na ungumani ya ESCC kumani ya nawe kuiruwa na kuandika Ntumiiri Ya Mwangaza obishinishi ya county na ate kudinga teira mitaratara ya wadho Kawira na erete MCA mamobirele yendiki thiari ambia shia kukuria matura nisio Wadford na mendike buria mawadho makuga eguruli ambia ino augete miari yawe ni merugule kwaraniri ya na mwona ndi makamuaga kwena anini mawe na obisi shiengi shia dhirikari ili ya maomba kutunga teru wa Kawira aliragi ya kine nkaniranda wa shia milioni mirongwe tano na idhatu kudhikire sibitari siya level 4 na 5 ndani ya kaunti ya Meru. Mdhujojo na aruwa ngavano wa Meru Kawira Mwangaza akirekire ndawa siya mungana jwa milioni mirongwe tano na idhatu nombiteko soke kumeni ya ruangino mituko na ngukumo niru ESCC kenda soke masokyo na nikitandubaba ingeba anja yawe na mabisa bangi kithirikari ya county kiutati na wadho ala wikite mwankira nandi kutibaru gara mwkira umakiru angiruru na ntira jisi kana obisi ya kwa ntira nengiru wa Baruga ni ESCC ya mdhujojo na unanagua kieni diagoro na imbetere te ESCC baturetera Baruga iu kinya kedra iza izi kenda tuomba kubasho kiria ule kubatarito kwa uti Baruga turona na kwe biuria tutiomba kushokia from mteto shia media kana allegations kana hiasi tu mteto tutiomba kushokia nganawe ni ati kuamba kuhithiro kuwe na atongeria bakwenda kumbudho kile ritua na Ntububu. Uleta allegations ati kule ya Ntubu anabarama ranire kena teto ishi yete muone idho ukiria ngavana jieto anti kuenda kumbwa u which can be also true. No Ntubu tuyombika uwe utuweka we mutongeria wa Meru County mteto shie joshio nila TV nila otisagi. Na nani kiure kire kinene kiriwe nikigutumirwa ngiro ECC rutacho kya Baruga ile andikite kumene na ndwangi mwanya mwanya cha thirikali ya county ya Meru ile ako na itunkunwa da vera batutetherie kirimu nda jwe gochi juria juri munkana ndi 5.8 million si atonya account ine yanto na juria juri jo mwaju wa pending bills ba kuombeti ya 7.7 million na tuije kithaka kiegochi ni kia dhirikari ya mashinani kili saveri egochi boys school, Arambe secondary school. Ndenge dhugania, they could have picked that as one of the major issues ya kuwa addressed by media na concern kubwa kwao. Nimeandikia ESCC, mpandikia the ESCC, mantoja pending bills, mantoja revenue board, mantoja alcoholic board, mantoja mewas, mantoja other saga siri kuona kuwe na mwokora. Nanda ugo wakora antikuga out of the blues, ni wakora ndena a lot of evidence, na inda abelebe ndao shahidi wanitisha. Lakini sijaona hiyo, nimesikia mambo mengine. Na jarambike itwe na jo, let them serve me immediately. I'm going to answer and give them relevant answers. Ngurugia kia lirien kuchaniri kuonekana katika tika ina MCA kiri kigina kia wadifan ni ate wikitinandi MCA baka untemiru ni amena speaker pombe kumwandi kila Baruga ya kiwadho kuiti ambesa iji Ntubrabu kuonekana bukari ngaiga no ntugote wadho buku gati no mwanka ngavana anenkere MCA kigina kiki kia wadifan wadifan jie niyo njuga atire no ntubatora kuruga jala tuko zizia tuwa shemania wapa kukua tuta shemania tuwa tamo mbasa baka mbaia kurega ndia ndaba zizi ya tire na nkane nkanela. Iwa ande tire Baruga batike ejo mbikia kwa hii ESCC ba uge ine nkanele mbesha kiutu ufio. Iwa ande nkere Baruga ya kuuga mbesha ili ya bakuenda na iga itango kereko. Iwa oba gashika lia basa ine ba ande tire ba nkere mbesha yu rune neke da ikedo ilio. Simple. Lakini mantojo ba nkere mbesha kutena maandiko Ngruki Kawira kiuga nebere TMC baba kini mitandao kinandi ya WhatsApp arabarare amwe tuminandi ni kurea kuiganua. Wengine wanasema sijui wametolewa kwa WhatsApp group, sijui imeenda na muda gani. I'm the one who created the WhatsApp group. How do you stay in the same group na msikizaji?
huwezi enda kupeleka mtu kwa ESC kwa sababu ameremove ama amerefti kwa grupu. Hiyo grupu ni mpango ya kienyeji na inaisha kienyeji. Nkiripotra, World TV, Bitambo Dhulimbriyoki.